Kuna mtu anatembea akienda akiharibu watu huko Nairobi. Atisijui rali hapa, rali hapa, kuchapa William yetu, kuchapa president yetu, atisijui hakuna pesa, amefanya nini. Waliacha hiyo hiyo place ikiwa empty, hakuna pesa. Wewe mtu unaitwa Raila, wewe rudi huko nyumbani kwenu, ngojea serikali iendelee kunaniwa. Sivyo? Tulisema tumpepatia kiti, gari ameenda Bondo, sisi nini tena, anatoka kutoka Bondo, anakunya Nairobi, alilapse huko. Tutafute pesa kwa sababu alienda na pesa hiyo yote. Mulisikia mambo ya Kenya, COVID millionaires, mulisikia? Pesa ikaenda, ikaenda na watu. Sasa hivi tunatafuta pesa, watu wache tutafute pesa, wananchi wapatiwe services. So hao watu hiyo na meetings wanafanya huko Nairobi, tafadhalini wakome, wa Kenya wako na njaa. Wa Kenya hawana pesa. Kwa sababu serikali haina pesa. Wacha tutafute hiyo pesa ndio sisi wananchi tupate services kutoka kwa serikali. Hao wenye wanafanya hiyo maralis waende kwanza wakome. Wasingojee pesa itoke, siku ile pesa iko ndio wanaanza kuanza sema hiyo mambo. Ah, ndio walienda hiyo na hiyo pesa, waache tutafute nyingine. Si kweli? Kwa haya machache, wacha niseme Mwenyezi Mungu atubariki sisi wote. Na umesikia Father, tumesema hata sisi tunahitaji maombi. Unaona Kenya yetu inahitaji maombi kabisa kabisa. Ndio tuweze kupata mwelekeo sawa sawa. Especially wale counties wenye wana mvua, tuwaombe pia hata nao wabarikiwe na mvua, ndio waweze kukuza chakula yao. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu awabariki.